Nipe dakika 5 za imani niseme na wewe na niombe na wewe kuhusu uchumi wako. Kuna mtu unapata pesa lakini pesa haikai kwenye maisha yako. Ni kama inapita njia tu, na wakati mwingine unataka tamani ufikishe kiwango fulani. Kile kiwango kikitaka kifike tu, yatatokea matatizo ambayo yataenda kupukutisha kabisa kile kiasi ambacho ulikuwa unakiwekeza. Unakuwa na wakati mgumu. Kila ukijaribu kuweka malengo, yale malengo kitaka uanze kuyatimiza, yakitaka yakaribie na kutimia, litatokea jambo ambalo litakuwa la muhimu kupukutisha ile fedha au kile kiasi ambacho ulikuwa unakitegemea. Mwingine roho ya madeni imeingia kwenye maisha yako na unashindwa kujinasua. Umekuwa ni mtu ambaye unahamisha deni kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tatizo la umiliki wa uchumi limekuwa ni gumu kwenye maisha yako. Ni kama umewekewa mpaka kwamba ukifikia tu mahali fulani lazima tena uanze moja. Umekuwa na shida kwanza moja mara nyingi. Yani unaanza vizuri kiuchumi lakini ghafla unajikuta unarudi tena moja. Maisha yako yamekuwa na panda shuka nyingi. Maisha yako yamekuwa yana nyakati ngumu za kiuchumi. Wakati mwingine unasema, Mungu, nimekukosea nini? Mbona pesa haikai kwenye mikono yangu? Mbona pesa haikai kwenye akiba yangu? Umekuwa ni mtu ambaye unaishi hata bila akiba. Umekuwa ni mtu ambaye unaishi hata bila malengo. Kila ukiweka malengo hayatimii. Kila ukipanga mipango kwamba pengine nijitahidi mpango fulani utimie, unapokaribia tu kutimia, litatokea jambo ambalo litaenda kuharibu pesa. Kama sio magonjwa, kama sio magomvi, kama sio tatizo fulani kwenye familia, kama sio wewe kupatwa na jambo ambalo litakulazimu tu ile pesa kutumika, basi litatokea lolote lile la kuifanya hiyo pesa itumike. Kama sio hasara, kuibiwa na mambo mengineyo. Ili jambo kiroho sio jambo la kawaida. Nikukumbushe, kiroho tunaweza tukawa tunawekewa mipaka. Biblia inasema kwenye kitabu cha Injili ya Luka, ile sura 16 mstari wa 26, kuna wakati alikuwepo mtu mmoja anaitwa tajiri, au alifahamika kwa cheo cha tajiri, na Lazaro ambaye alikuwa na cheo cha umaskini. Biblia inasema kwenye mfano huu ya kwamba tajiri alikuwa amejipatia mambo mazuri duniani na alikuwa ameishi maisha ambayo alikuwa hajui kama kuna kufa na kuna kesho. Lakini siku moja wote wawili wakawa wamekufa. Biblia inasema kwamba walikuwa wametenganishwa kati ya mtu aliyekuwa anatenda matendo mabaya kwa mali alizozipata na mtu ambaye alikuwa anatenda matendo ya uhitaji kwa kipindi alichokuwa duniani. Lakini baada ya kufa, kila mmoja akawa na sehemu yake. Neno la Mungu linasema kwamba Lazaro akawa anafarijiwa kifuani pa baba yetu Ibrahim. Wakati huo tajiri akawa anapata shida na kuteseka. Tajiri akatamani pengine Lazaro aweze kuchovya tu hata maji kidogo kwenye ncha ya kucha yake, na akaenda kumiminia yule tajiri kwenye ulimi wake, pengine tu ulimi uburudike kwa sababu ya mateso ambayo alikuwa anayapitia. Biblia inasema kwamba yani Ibrahimu akamjibu yule tajiri ya kwamba anasema kwamba kwenye mstari ule wa 26 anasema, na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huko kwenda kwenu wasiweze. Yani wale watakao toka upande wa Ibrahimu kwenda upande wa yule tajiri wasiweze, lakini pia wale watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Anajaribu kumwelezea katika ulimwengu wa roho kwamba kuna mahali umewekwa mpaka, kwamba wa huko hawezi kwenda huku na wa huko hawezi kwenda huku. Kama kuna mpaka wa namna hiyo, manake katika ulimwengu wa roho pia kuna mipaka mingi. Huenda na wewe umewekewa mpaka kwamba wewe huwezi kuishi maisha ya aina fulani. Wewe unatakiwa uishi maisha ya aina fulani tu. Kwa ukitaka uvuke kwenda kwenye maisha ya aina fulani, unajikuta unadumbukia kwenye ile shimo, kwa sababu Biblia inasema kwamba tajiri na Lazaro walikuwa wamewekewa shimo refu. Kwa ukitaka uvuke lazima udumbukie kwenye shimo. Yani ili uvuke lazima udumbukie kwenye shimo, na ukidumbukia kwenye shimo huwezi kutoka hapo. Kwa hiyo ni maisha ambayo pengine ni wewe unayapitia, kwamba ukitaka ufikie mahali fulani lazima udumbukie kwenye shimo. Lazima ujikute umeanguka. Kila ukitaka uinuke ndio unaanguka. Kila ukitaka uinuke, ukitaka uvuke uende upande mwingine, unajikuta unaanza moja tena. Nimesimama kama kuhani wa Bwana na mjumbe wa Mungu. Nimekuja kutangazia kwamba hayo sio maisha yako. Maisha ya kupanda na kushuka sio mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Maisha ya uchumi kuwa duni na kurudi nyuma kila siku sio mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Nami nimesimama kama mtumishi wa Mungu. Nataka nikwambia kwamba kama unajituma, unapambana, una nguvu na una namna zote ambazo unatakiwa upate kipato, na kipato hakikai, sio jambo la kawaida. Unahitaji nguvu za Mungu. Unahitaji msaada wa Mungu. Unahitaji kusimama kwenye maombi.
Kila mmoja ana nguvu ya kiroho inayoinua uchumi wake na kufanya uchumi wake uthibitike. Ikiwa unaamini Mungu na hauna chochote, simama na maombi. Kataa hiyo sio hali ya kwako. Unapopata kiwango fulani cha pesa, kiombe. Unapokiweka kwenye akaunti yako, akiba yako, fanya maombi. Kiwekee ulinzi. Achilia malaika wa ulinzi. Kataa tatizo lolote lisitokee. Jifunze kuishi kwa akiba pia. Jifunze kujidhibiti. Biblia inasema kwamba pasipo maono watu hawezi kujizuia. Weka maono na uyaombe. Ukishaanza kuona una vita ya utimilifu wa mambo, maana unahitaji kuwa na maombi ya mara kwa mara. Fanya maombi kama ni chakula chako. Fanya maombi kama ni sehemu ya maisha yako. Nataka nikuhakikishia kwamba ukimkaribia Mungu kwa namna hakika utamwona Mungu. Ukimkaribia Mungu kwa utimilifu utamwona Mungu. Ukimkaribia Mungu kwa moyo wa kweli utamwona Mungu akikusaidia. Utamwona Mungu akikuvusha. Na hilo jambo ambalo unaona kwako linakuwa gumu mara kwa mara, Mungu atakusaidia. Uombe uchumi wako. Ombea malango yako ya kifedha. Kataa roho ya kupanda na kushuka. Kataa roho ya kupanda kushuka, kupanda kushuka, kupanda kushuka. Kataa. Mwambie Mungu, nahitaji kumiliki uchumi ambao umenyooka, uchumi ambao umesimama. Ninapofika mahali fulani nisianze moja tena. Unapofikishwa mahali fulani usirudi nyuma tena. Baba, kwa jina la Yesu, mpendwa huyu ameinua imani yake sasa. Anaona kwamba anahitaji kufunguliwa. Nami nimeinua mkono wangu, naye Bwana tazama ameinua mikono yake, ishara ya kufunguliwa mikono. Maana umesema unabariki kazi za mikono. Nami naiombea mikono yako hapo unaponisikia. Naikomboa kwenye kila mahali ambapo imefungwa. Na ikomboa mikono yako. Sijui ni mtu gani ambaye wakati huu unasikia nguvu kwenye mikono. Sijui ni nani ambaye wakati huu unasikia kama kuna kitu kinatufanya kazi kwenye mikono. Nafungua mikono yako. Kama kuna mtu alichukua nyota ya fedha, kama kuna mtu alikuchorea mstari kwamba hakuna kufika zaidi ya kiwango fulani, mimi nakukomboa kwa jina la Yesu. Nakukomboa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Na ufuta huo mstari uliocholewa. Na alifukia hilo shimo ambalo linafanya unaanguka hapo. Kila kipindi ukitaka uvuke hapo unaangukia hapo. Kila ukitaka ukimbie uvuke hapo unajikuta umedumukia hapo. Nalifukia hilo shimo kwa jina la Yesu. Na kila msimamizi wa shimo akuachie. Kila msimamizi wa huo mstari kwamba lazima wewe uanguke kwenye huo mstari, naamuru moto kwa jina la Yesu. Naamuru moto kwa jina la Yesu. Nafungua njia yako, nafungua mpenyo wako, breakthrough zako. Mipenyo ya kifedha naifungua. Mipenyo ya kifedha naifungua. Mipenyo ya kifedha naifungua. Malango ya uchumi ya kumiliki na kutawala na yafungua juu ya maisha yako. Kila ukame toka. Toka pepo la ukame. Toka pepo la kwanza moja. Toka pepo la madeni. Mwingine roho ya madeni imekukamata. Na ipiga na kuikemea. Toeka kwa jina la Yesu. Ondoka kila roho ya madeni. Ninakupiga. Ondoka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toeka kwa jina la Yesu. Ninakukemea. Hauna mamlaka juu ya mtu huyu. Achia uchumi wake. Achia malango ya uchumi. Achia malango ya umiliki. Achia malango ya utawala. Na kufungua mtu wa Mungu. Nafungua mikono yako. Naondoa kila uchafu. Naondoa kila giza. Na irejesha nyota yako ya fedha. Na irejesha nyota yako ya umiliki. Pokea rejeshewa katika jina la Yesu. Roho ya giza na uzuia kukamilisha maono, kukamilisha malengo, ikuachie. Baada ya maombi haya ukatimize maono yako na malengo yako. Kile ambacho umekusudia ukifanye. Mungu akusaidie. Mungu akupe neema. Pokea mafuta, pokea wepesi, pokea neema ya Mungu katika jina la Yesu. Na achilia kibali cha Mungu kiambatane pamoja nawe. Na achilia kibali cha fedha kifunguke juu yako. Mungu akuinulie watu. Mungu akuinulie uchumi. Mungu aimarishe uchumi wako. Usirudi nyuma, ukaendelee kwenda mbele. Roho ya madeni la hasara toeka. Madeni ondoka, pepo la madeni ninakukataa pamoja na mtu huyu. Toka roho ya madeni, toka kwenye maisha yake. Nimekufukuza kwa jina la Yesu. Pokea neema kustawi kiuchumi. Pokea neema kupanda kiuchumi kila siku. Mungu akakuinue. Mungu akakuimarishe. Mungu akayainue malango yako ya umiliki kwa jina la Yesu. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, ambaye nimeomba pamoja nawe, na hakika maombi haya yamekuwa tiba na dawa kwako. Yarudirudie, yataimarisha imani yako, na utaona Mungu akikuvusha kwenye level ya uchumi kwa viwango ambavyo hukutarajia. Zidi tu kuamini na kuomba. Tumia mafundisho haya, fuata ninachokuelekeza, toa fungu la 10 kwa uaminifu, kana Mungu kwa uaminifu, mtumikie Mungu kwa kupenda, utaona Mungu akikusaidia. Mungu akubariki. Mitandao ya kijamii andika maombi ni dawa. TikTok maombi ni dawa. Facebook andika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ni follow na subscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube. Utakuwa mmoja kati ya watu wanaopata huduma kwa wakati kabisa. Mungu akubariki. Uwe na wakati mzuri.